الحمد لله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنام محمد ابن عبد الله الذي جاءنا بكتابك الشمس في ضحاها وبسنته كالقمر إذا تلاها ومن تمسكهما عاش في النور النهار إذا جلاها ومن أعرضهما ظل في ظلام الليل إذا يغشاها أناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله نكوسيني pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala katika masiku miongoni mwa masiku ambayo yaliyopita tulikuwa tunayaangalia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala maneno ambayo yaliyokuwepo katika suratul A'raf aya ya 199 pale Allah aliposema khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Tuliangalia kwa kiasi chake maneno haya, maneno ambayo aliyokuwa yanamlenga moja kwa moja bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anaambiwa la kwanza khudhi la afwa, lakini la pili wa'mur bil urfi, lakini la tatu akaambiwa wa'rid 'anil jahilin. Tuliyazungumzia maneno haya biidhnillah subhanahu wa azza wa jalla, lakini ilifika sehemu tukawa tunaambizana hususan vijana, maadili yetu sisi inatakikana tumwangalie bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ipi tabia ya bwana mtume? Tutaweza vipi kumsoma bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam sisi vijana? Kwani vijana ndio tunajifanya tumepinda zaidi. Vijana ndio tunajifanya sisi wenda wazimu zaidi. Vijana sisi ndio tunajifanya machizi zaidi. Kwa kitu gani? Kwa kuwa damu inachemka. Kwa kitu gani? Kwa kuona mimi nitafika kuwa kama baba yangu, mimi nitafika kuwa mzee, ndio kwanza nina miaka 18, ndio kwanza nina miaka 20, ndio kwanza mimi nina miaka 30, kuna miaka na miaka nitafika mpaka 60. Hapa ndipo vijana wengi tunajiongopea, ndipo tunachukua tabia za kimagharibi tunazibeba, tunakuwa ndio maisha yetu. Lakini tulisema tumwangalie bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku miongoni mwa masiku katika masahaba wake bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema bwana mkubwa
دخلت على عائشة نلينجي ميمك وبيبي عائشة رضي الله عنها رضي الله زيوجي وياك وعن أبيها نزيوك وبابياك فسألتها عن أخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم nikamuuliza kuhusiana na tabia ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anamuuliza mkewe kipindi hivyo, kipindi hicho bwana mtume ameshafariki, anataka sasa awe na tabia, tabia ambayo aliyokuwa nayo bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ipi? Bibi Aisha ndio anaulizwa swali hili. Ipi tabia ya bwana mtume? Bibi Aisha radhiyallahu anha wa an abiha akasema ama taqra'u al-Qur'ana, hivi wewe huisomi Qur'ani? Ama taqra'u al-Qur'an, hivi wewe huisomi Qur'ani? Swali hili tukiulizwa mimi na wewe hivi sasa, wengi kwanza hiyo Qur'ani hatuisomi. Ndio maana maneno yakanukuliwa katika kitabu kitukufu nacho Qur'ani, bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akisema rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ewe Mungu wangu, ewe muumba wangu, watu wangu, Qur'ani hii wameifanya kama kuwa ni jumba bovu, jumba ambalo limehamwa. Na watu wangu, Qur'ani wameifanya kuwa ni jumba bovu kabisa, jumba ambalo halikaliwi na watu. Panya ndio wanapita, paka ndio makazi yao, manyoka ndio makazi yao. Lakini watu wangu, Qur'ani wameifanya kuwa ni mahjuran. Ndio mimi na wewe. Mahjuran qira'an, yani tumeifanya kuwa Qur'ani ni kitu kilichohamwa kusoma. Lakini si kusoma tu, wa fi'lan, na vile vitendo vya kiQur'ani tumekuwa navyo mbali kabisa. Sasa Bibi Aisha ndio anamuuliza sahaba wa bwana mtume Muhammadin, anamwambia ama taqra'u al-Qur'ana, kwani wewe huisomi Qur'ani? Kama unataka kujua tabia za bwana mtume, kwani wewe husomi Qur'ani? Sahaba yule akasema faqultu bala, hapana, mimi naisoma Qur'ani. Qur'ani naisoma alhamdulillah, lakini nataka nijue zipi tabia za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anataka ajue tabia. Lakini vijana wengi tuko mbali na mambo hayo, kujua zipi tabia za bwana mtume, bali wengi tunaangalia zipi tabia ambazo zinazofanywa na wale wasanii, vipi tabia ambazo zinazofanywa na wazungu. Leo
kila kitu mzungu ndo anaonekana ana akili. Mtu yuko tayari yeye kujitoa akili, yeye kujitoa fahamu, yeye kujifanya ni chizi, lakini mzungu ndio amweke nafasi iliyokuwa nzuri. Inafikia kipindi mtu mpaka ahadi anakuuliza, anakuambia kesho tunakutana saa 6. Je, wewe una ahadi za kizungu au una ahadi za Kiswahili? Ukitaka kujua ya kizungu ipi, yani kizungu ndo mzungu msema kweli, lakini mswahili ndio ana tabia ya uongo. Kumbe hakuna mtu ambaye aliyekuwa muongo kama mzungu. Hakuna mtu ambaye aliyezungumziwa mara nyingi ndani ya Qur'ani kama sio mzungu. Qur'ani imemuelezea sana mzungu kuliko mimi na wewe, hata huyo Mwarabu. Soma habari za Musa, soma habari za Isa ndani ya Qur'ani. Unawajua Banu Israili ni kina nani? Banu Israili unafikiria kwa maana walikuwa Waarabu? Ni mzungu huyo. Na wao ndio waliofanya vituko vikubwa katika ardhi hii, na bado wanaendelea kufanya vituko vikubwa ndani ya ardhi hii. Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi na wewe ndio tunawaona wao, hakuna watu ambao wenye kujua, hakuna watu ambao wenye maana, hakuna watu ambao wenye kufuatilia vitu kama wao. Kumbe hakuna wenye kufuatilia vitu kama Waislamu. Lakini uwe Muislamu, usiwe unajifananisha na Uislamu au unajipa tu lakabu ya Uislamu. Sifa ya Uislamu kwanza ni ukweli. Ahadi ni kitu cha kwanza ndani ya Uislamu. Inna al-ahada kana mas'ula. Mungu kaanza na tauhid, taukidi, kusema inna, hakika. Hakuna shaka jambo jingine. Inna al-ahada, hakika ya ahadi yoyote utakayoiweka kati ya wewe na mwenzako. Kana mas'ula, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama ataenda kukuuliza, wewe ulimwambia mwenzio mkutane saa 6, mbona ulikuja saa 7? Lakini ahadi hii unaipeleka kwa uzungu, unaiacha ahadi ambayo aliyokuja nayo bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sahaba wa bwana mtume ameingia katika nyumba ya bwana mtume, anakutana na bibi Aisha, anauliza ipi tabia ya bwana mtume Muhammadin. Bibi Aisha anamuuliza, hivi wewe huisomi Qur'ani? Sahaba anasema, bala naisoma Qur'ani, naisoma. Bibie akiwa yupo katika kuyatoa majibu ambayo tayari aliyotakikana ayajibu baada ya kuulizwa na sahaba wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, kana khulquhu alquran. Unataka ujue tabia bwana mtume? Kana, alikuwa yeye huyo bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khulquhu alquran, tabia yake yeye ilikuwa ni Qurani. Utakaposoma katika Qurani ukaambiwa inna al-ahada kana mas'ula, ahadi ambazo mnawekeana kusema mimi kesho nitafika saa 6, alafu ukawa hujafika saa 6, utaenda kuulizwa mbele ya Allah siku ya kiyama.
ahadi uliosema wewe unadaiwa tayari ukamwambia mtu nitakulipa, na hali ya kuwa pesa ukaipata na ukawa hujamlipa, tambua utaenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ahada kana mas'ula. Kwa hiyo utakaposoma Qur'ani ukakuta aya kama hii, basi hivyo ndivyo alivyokuwa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ukisoma Qur'ani ukakuta Mungu anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabil, ukawa unaambiwa wala taqrabu zina, wala usikurubie zina. Basi kule kutokukurubia zina ndio ilikuwa tabia ya bwana mtume Muhammadin. Ukitaka kuijua tabia ya bwana mtume, Allah aliposema innamal mu'minuna ikhwa, waislamu wote, waislamu mu'minun, wale ambao walioamini. Kila mmoja anajua nini iman, antu'mina billah وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خير من الله وشر من الله. ukiwa umeamini hivi na mwenzio akaamini hivi, basi huyo ni ndugu yako. Sasa udugu ndio tabia ambayo aliyokuwa nayo bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ukitaka kujua tabia ya mtume, soma Qur'ani. Allah amesema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqa au ma'ruf au islahin bayna an-nas wa man yaf'al dhalika btigha'a mardatillah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. La khaira fi kathirin min najwahum min najwahum illa man amara bi sadaqa. Hakuna wingi wa kukaa wewe kuzungumza zungumza porojo, ukakaa unaongea ongea tu maneno hayana maana. Na ukiwa unataka uangalie mifumo mizima ya kimaisha, mifumo ya watu kuwatoa katika hali ngumu ambazo kila siku tunasema hali ngumu, mojawapo tayari tumeacha kuiangalia Qur'ani. Tungeiangalia Qur'ani, huu maskini tulokuwa nao tungesema ni bye bye. Tusingekuwa na umaskini huu tulokuwa nao, kila siku tunapiga kelele, kila siku tunalaumu, kila siku unasema afadhali ya jana na juzi, kila siku unasema afadhali alipokuwa rais yule, akija mwingine afadhali ya yule, kila siku mambo magumu, kwa kuwa tayari tumekiacha kitabu cha Allah. Mojawapo hii sadaqa. Ukimsoma Umar ibn Abdul Aziz katika ukhalifa wake ndani ya miaka miwili, miaka miwili ambayo aliweza kila mmoja kumpa haki yake, na kila mmoja aliweza kutoka katika umaskini, na kila mmoja alikuwa yupo katika hali nzuri, na kila mmoja alikuwa yeye ndio anaona ana haki ya kutoa zaka kuliko mwenziwe. Kwa nini? Kwa kuwa walikamata Qur'ani wakaifuata kama vile ambavyo inavyotaka. Hii ndio tabia ya bwana mtume. Utakaposoma zile ayati mbalimbali ukaona hii imekataza jambo fulani, basi wewe unaacha hilo. Hivyo ndio alivyokuwa mtume, halifanyi hilo. Na lile ambalo limeamrishwa lifanywe, basi na yeye ndio alikuwa akilifanya hilo. والله تبارك وتعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون فإذا قرئ القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا خير في كثير من
نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا أن يستغفر لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله ومن والاه. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وتكوفوا وكإسلام كما كتك خطبيتو يا كوانزة لبموانغالية ببي عائشة alipokuwa amekwenda kuulizwa na sahaba wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ipi tabia ya bwana mtume, lakini jibu lake akaambiwa khulquhu alquran, tabia yake bwana mtume ni Quran. Hivyo basi ndipo tukachukua baadhi ya aya kuona kuwa hiyo ndio ilikuwa tabia ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama vile ile aya inayosema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqah, hakuna wingi wa maneno wala mazungumzo hayo yakawa yana khairi isipokuwa mtu akawa anaamrisha kutoa sadaka au maarufin, au mtu akawa anaamrisha jambo jema lolote lile, au islahin baina nnas, au mtu akawa anapatanisha kati ya watu wawili waliogombana. Haya ndiyo maneno yaliyokuwa bora. Lakini wewe mara ngapi umepatanisha watu? Labda katika akili yako kanambia ukawa unatoa jibu, mimi mara nyingi ninagombanisha watu. Yani wewe ndio wa kwanza unachochea ndoa za watu wagombane, unachochea ndoa za watu wawe wanaachana. Wewe ndio wa kwanza unafarikisha kati ya mtoto na baba yake, wewe ndio wa kwanza unafarikisha kati ya rafiki na rafiki yake, wewe ndio wa kwanza unafarikisha kati ya jirani na jirani wenzake ili wasiongee tu. Sasa hii ndio tabia ya bwana mtume. Leo niweze kukwambieni, ukitaka kujivesha akhlaqi iliyokuwa nzuri, basi kiangalie kitabu cha Allah, iangalie Qur'ani. Hapo ndipo utaipata tabia ya bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini la mwisho, kama ninavyokuwa katika khutba zangu, nikuhusieni vijana, haswa sisi vijana ndio huwa tunatumiwa vibaya, hususan katika kipindi hichi cha uchaguzi. Yani sisi ndio tunajifanya tunapenda vyama kuliko tunavyopenda dini. Yani uko tayari ugombane na Muislamu mwenzio eti ukiuliza nini, yule chama chake anavaa nguo nyeupe, huyu vipi, yule chama chake yeye anavaa nguo nyekundu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yani tunagombanishwa kwa ajili ya vyama, hatuzikani, hatutembeleani. Leo Muislamu na Muislamu mwenziwe hasemi, ndugu moja hawasemi. Ukiuliza nini, yule si chama fulani yule. Subhanallah, subhanallah. Watukufu wa Kiislamu, vyama havito kukufanyisha wewe uweze kuingia pepo ya Allah. Siasara vyama ndivyo vya kwanza vitakufanyisha wewe uwe wa kwanza kuingia katika moto wa Allah. Na kuhusieni vijana, pamoja na kuyusia nafsi yangu, tupendane kwa ajili ya Allah, kama tuliposema katika aya ya khutba yetu ya kwanza, moja ya tabia ya mtume alituambia innamal mu'minuna ikhwa, waislamu wote ni ndugu.
Sasa eti unagombana na ndugu yako Muislamu kwa matakwa yake kakapenda chama fulani. Unamuona yeye kama ndio kafiri sana. Huu ni mtihani. Lakini hususan niweze kukwambia ni vijana. Sisi ndio tunatumiwa vibaya. Sisi ndio tunatumiwa kampige mtu fulani. Sisi ndio tunatumiwa katika uvunjifu wa amani. Amani ni kitu kikubwa sana ndugu yangu nikwambie. Hautozungumzia maendeleo ya aina yoyote. Ukisema maendeleo ya kusema masuala ya kusoma, lazima ipatikane amani. Ukisema wewe biashara zako ziende vizuri, lazima ipatikane amani. Kama ukisema hospitali ziwe nzuri, lazima ipatikane amani. Kama ukisema barabara ziwe nzuri, lazima ipatikane amani. Na kama ukisema kuswali kwa utulivu, lazima ipatikane amani. Ingekuwa hakuna amani, wala tusingekuwa tunasoma hutuba kama hivyo umetulia hivyo. Siasara kila mmoja saizi anaswali katika poli lake. Mwingine kila mmoja saizi anaswali chini ya ufungu wa kitanda chake. Kwa nini imekosekana amani? Sasa ndio kipindi hichi wewe kijana unaambiwa kawashe moto nyumba ya mtu fulani. Wewe kijana ndio unatumiwa. Ah, kama hatujashinda safari hii, basi lazima kieleweke. Tutatambuana mwaka huu. Mwaka huu tutamwaga damu. Haya si maneno. Amani ni kitu kikubwa ndugu yangu. Kipindi hicho wewe ndio ushapigana, tayari umevunjwa mguu, tayari umetolewa jicho. Kipindi hicho mwenzio kakaa nyumbani na watoto wake. Mwenzio kipindi hicho yupo nchi za nje. Wewe ushafunjwa mguu, watu washakuja tena kukaa wamepatana. Wewe kipindi hicho kilema, unapita misikitini kuombaomba. Yeye hakujui kwa jambo lolote. Wangapi ashakuta makubwa? Vijana, sipo kisiasa. Nipo nazungumzia amani. Kila mmoja anielewe, sizungumzi siasa ya aina yoyote. Nataka kila Muislamu tupendane kwanza. Jambo la kwanza tupendane. Innamal mu'minuna ikhwa. Hii ndio akhlaqi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini baada ya hapo, tukisha kupendana, ndipo tuitunze amani yetu kwa hali yoyote. Usikubali wewe kijana eti ukaongopewa, tuingie barabarani, tuanze sasa kutafuta mawe, tuishambulie nyumba ya mtu fulani, tumshambulie mtu fulani. Usikubali wewe kijana. Amani kishatoweka, wa kwanza kufa wewe atakuwa ni mtoto wako. Amani kishatoweka, wakufa vile vile atafatia mkeo au dada yako. Amani kishatoweka, watatu kufa atafatia mzee. Lakini tambua na wewe huenda kipindi hicho ushafunjwa na mguu. Kipindi watu wamekaa chini sasa wanazungumza amani ipatikane amani, kipindi hicho wewe ushafunjwa mguu lokuwa kimbele mbele. Wewe ushatolewa jicho lokuwa kimbele mbele. Hakujui mtu, utajuana na wewe na familia yako. Na familia nyewe mambo nyevo kwa magumu, ndio utaishia kuombaomba tu. Kipindi hicho mzee anatingisha tumbo yuko ndani, habari hana. Kashapewa cheo chengine. Wewe ndio ushaumia. Wewe ndio tayari ushapata madhara yaliyokuwa makubwa. Na kuhusieni amani, amani, amani ni kitu muhimu sana. Vijana, tusitumiwe vibaya. Tusitumiwe vibaya, usikubali kabisa. Usikubali kabisa. Waarabu wana usemaji wao. Itta'idh bighairik wala yatta'idh ghairuk bik. Waarabu wana usemaji wao huu. Itta'idh bighairik wala yatta'idh ghairuk bik. Ni maneno ukiangalia unaweza ukayaona kama yameenda kinyume na dini.
Mana sisi natakikana tumuige bwana mtume Muhammadin. Lakini bwana mtume akatuambia vile vile mu'min, kio chake mu'mini mwenziwe. Kwa hiyo mu'mini amwangalie mu'mini mwenziwe ana matendo gani aliyokuwa ya kheri na yeye aige. Lakini mwarabu huyu yeka enda kinyume, anasema ita'idh bi ghairik, wewe jifunze kwa mwenzio, mwangalie mwenzio, jifunze kwa yule mwenzio. Wala yata'idh ghairuka bik, lakini usikubali yule mwenzio ajifunze kwako. Marabu anasema hivyo, wewe jifunze kwa mwenzio, lakini usikubali wewe yule mwenzio awe anajifunza kwako. Kwa nini? Kakusudia nini? Makusudio yake, mfano unaambiwa Kenya walipigana mwaka fulani, mfano japokuwa wamepigana lakini nazungumza mfano, umeambiwa Kenya kule wamepigana mwaka jana na kuna watu kadhaa wamekufa, kama watu labda mfano, jamani, wamekufa labda mfano watu 100. Sasa ndani ya watu 100 ukaambiwa kuna watu wengine wa vilema mpaka leo. Sasa wewe ndio jifunze kwa yule aliyokufa, jifunze na kwa yule aliyofanyaje, aliyokuwa tayari amepata ulemavu. Kwa hiyo wewe angalia ule ulemavu kaupata kwa njia gani. Ukishakuelewa njia ile, basi mimi sipiti njia ile. Kwa hiyo yule nishajifunza kwake. Usisubiri mtu mpaka wewe umie alafu mtu mwingine aje kujifunza kwako. Usisubiri hivyo. Labda hapo utakuwa unielewi kwa mfano huo. Leo tuna hawa mateja walaunga hawa utamkuta anasinzia mchana kujuani. Sasa kama una akili yako ushamjua teja, kwanza sifa yake teja lazima awe mchafu. Teja yoyote sifa yake lazima azeeke haraka. Wewe mwangalie teja yoyote, sura yake lazima iwe kama mzee fulani. Teja yoyote ukimuona lazima yeye atakuwa hakuvutii kwa jambo lolote. Ukimwangalia mchafu, ukimwangalia ndio kashaanza kuzeeka. Mtu ambaye labda ana miaka 25 lakini ukimwangalia utasema ana miaka 40. Sasa hivi wewe huoni, kwa maana ukona du, huyu kawa hivi nini? Amekuwa hivi kwa vile amekula unga. Kala unga kumbe ndio kawa hivi, basi mimi sili unga. Kwa hiyo tayari wewe umejifunza kwa teja, au umejifunza kwa mwizi, umemuona kapigwa, baada kupigwa mpaka wakamua. Ukona da, huyu kauliwa kwa nini? Kwa vile kaiba. Basi na wewe sasa unajifunza kwa yule ndugu yako ambaye umemuona kapata madhara kwa kufanya jambo baya fulani, na wewe ukona nishajifunza kwake. Kwa hiyo usikubali wewe watu wajifunze kwako. Na kuhusieni, pamoja na kuyusia nafsi yangu katika suala zima la kutunza amani vijana, hususan vijana. Wazee najua kila mmoja anaangalia hatima yake vipi, lakini sisi vijana damu inachemka ndio tunajiongopea katika mengi sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe pamoja na waliofuzu. Faqad faza almuttaqun, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا انصرنا من شر الإنس والجن ومن شر السحر والساحرين ومن شر الآلام والأوجاع والأمراض والأسقام والعلل ومن شر كل ذي شر ومن شر الطوارق الليل والنهار إلا الطارق يطرق بخير يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان.